Yes, bwana wanakwambia asemaye kesho ni muongo. Leo ni leo bwana, wanaambiwa ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa na wapenzi na wale mashabiki wote wa soka kutokea hapa nchini Tanzania na barani kote Afrika kwa ujumla, hatimaye imewadia. Leo ndo Simba Day. Unaambiwa leo tunaenda kujua zile mbivu na mbichi ni zipi. Tunafahamu kabisa ya kwamba moja kati ya klabu iliyosumbua katika dirisha hili la usajili la msimu huu ni klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Imeweza kufanya mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chake, imeweza kufumua na kuingiza ujio wa wachezaji wengine wapya ambao kupitia mechi hii ya leo kwenye Simba Day kati ya Simba vs APR kutokea huko Rwanda, ndo tutaenda kujua zile mbivu na mbichi ni zipi. Yebwana, unaambiwa leo ndo leo. Yebwana, kama bado hujasubscribe kwenye hii channel yetu bora kabisa ya kiburudani, nazungumzia Issa Sport TV, hakikisha unafanya hivyo kwa kugusa hayo maandishi mekundu yanayosomeka kama subscribe yako chini ya hii video, bila kusahau kuturn on notification ili ujihakikishie kabisa ya kwamba unakuwa ni miongoni mwa wanafamilia wale ambao watakuwa wanazipata zile update za kimichezo na wanakuwa wanahabarika na kila update ambayo inakuwa inadondoka hapa kwenye hichi kituo cha Issa.